saa cia bilingi wa mauvo. Musaisia saa cia bilingi wa mauvo mwendoni wa saa umwe na nusu muthanyani wa umuthi matuku 23 mwini wa 12 mwakani wa 2025. Karibu ni tawa Steven Mwema tena Teresia Mwende kwanza ya meko natukumbanisi maundu maingi mekibathokani kuma okambani kuma ba Kenya yonthe na kuma nthi cianza ani amwe katwala tukusoma ala tukumbanisye ni vamwe na Muyumbe Boni Mwale kakuleana na mubango wa Musumbi Ruto wa kutwikithia Kenya Singapore. Kikuu cha Raila ukono kwa kusakua yengi kwa Musumbi Ruto ukunikiliwa tifa. Amwema tongo imasa ukutula muti Lazarus Kivuva measine wetete maandamano. Na muyumbe Caleb Mulene wakuli alama tena kendo kutethesia alama tena cho yuku isi goku. bilingi wa mauvo. Nani musaisia atu ambene kule itu muthanyani wa umuthi na tiukulite nukwitikilana na ukunikiliwa tifa kana kilungu kinene cha Kenya mena mwikio kana bethuwa na vinya muno President William Ruto kusakuwa ngilile miongole na mwonza Raila Atebo nukwitikilana na ukunikili wa tifa kana kilungu kinene cha Kenya mena mwikio kana bethuwa na vinya muno President Ruto kusakuwa ngilile miongole na mwonza Raila Atebo Uzonge waku wete kwesila ili tatu kenda mwitano wa mbisi na ndeto Mutongo TV na mitandao na ito mekumu kanilie ni Mutongo TV aende tuambese na mawala matuma te ukuli yu ukuni kilimwe wa kambuni wa tifa uionanya kilungu cha miongona na mwayulua ya na cha Kenya kiona Musumbi Ruto edhe wane vinda yomu kosa kuwa yenge kutuika Musumbi osa kuwa nini mwanene wankilile miongole na mwonza kumana na kikuu cha ulauna ye Mutongo wa chama cha ODM Raila Odinga ona uyo bo kilungu cha miongole tu yulua ya na cha Kenya kiona yedhe wa laisi kwa Musumbi Ruto kosa kuwa yenge yu Raila Otebo kilungu cha 18 yulua ya na kiasi ya vajena kiwadhukanyo utetini wa Musumbi Dr. William Ruto Boniface Notumbane Siengewa. Across the country kuna na ukunikiliwa wekwa ni kundi ya kweka ukunikilia tifa nikana ukuno wa kikucha Raila nuretemauliku kiwadhukanyo nthinosa kwa niwa mwaka wangilina miongole na mwonza nengi kuona nya ukuno ungi otonyomila kwe President ula wikiwila ni William Ruto kilungu cha miongo na nemwe yulua ya na cha nendi kiwetakana vena vinya President William Ruto kusakuwa ya keli na chukilungu cha miongo tato yulua ya na kiona nyakana vena uvudhuwa kusakuwa ya keli kwa President William Ruto vala ingi ndini wa kilungu cha 18 yulua ya na kiona nyakana vaina kivathukanyo kati wa uteti wa President William Ruto na kwithwa ndongo ya Raila Odinga Atevo na ndini wa kunikilio yu wala matesi kana matena wani yulua kunikilio yu ni kilungu cha 10 yulua ya na wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mimi nikawaambia hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Na ndeni wakunikilio yu tifa yawetakana enendini mandena kuanika yulua mungamo wa kiuteti ukunikilio yu nanya kuthea kwa vinya wasiamasi ya kiuteti kuma mwakani wangili na miongole na ile vala mwangi chama cha ODM cha these vinya kuma kilungu cha miongole na ile ulua yana ginya kilungu cha miongole ulua yana chama cha UDA kithea kuma kilungu cha miongole yulua yana ginya kilungu cha 16 yulua yana vala chama cha Jubilee choneka kiongelanga vinya kuma kilungu cha 5 yulua yana ginya kilungu cha 11 yulua yana chama cha pakiongela vinya kuma kilungu cha 4 yulua yana ginya kilungu cha 6 yulua yana chama cha DCP kithea singuma kuma kilungu cha 9 yulua yana ginya kilungu cha 6 yulua yana Ford Kenya ungameta kilungu cha 1 yulua yana ondumwe na chama cha DAP Kenya sama ila ingi ndeni wa vina watu wa kiutetiso ni kayungamela kilungu cha 4 yulua yana matokeo matifa nimeona ni maumo munde na nimeona chama cha Wiper ni chamba tanga point yola ulo na UDA ni athea na ODM ni sia athea kwa hiyo ni kumini kana Kenyans mena more confidence na Mutongo wa chama cha Wiper
kwa utwende ina munenga support chama cha ODM na kila kithitwe nthini wa ngaliko ya ulei miaka mingi kiona nyau munthi kana kilungu cha 50 yulwa yana nivatonyeka gikasuka ngalikoni ya ulei na ingelame wetakana chama cha ODM nikitonyeka la serikali ya broad-based ni kilungu cha 30 yulwa yana alama tena woni kana matesi undu na mwe yulwa chama ki memyongweli yulwa yana kwa sasa mpaka 2027 tunashirikiana na serikali hii ya broad-based. Tifa ingine ya kunikila nthini walotonyete usumbi nthini wa chamani cha ODM mwakani wa 2021 mutongo ula wivo kwa wayu Oburu Odinga ndongo ya chama cha ODM aikwata 3 yulwa yana alame weta kana kuni makula ni umakauma na mwamulo yulwa Israeli ne kilungu cha 24 yulwa yana na mwalangi mekwata mba umutongo yungi kumangalekoni ya Azimio kukitia kiwila cha usumbi me kilungu cha 24 yulwa yana alangi meendekeza President William Ruto kukilia kivevelo me 19 yulwa yana. Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. We are either going to be the ones forming government or we are going to be part of government. Tifa ingine ya kunikila ulumu na wito angaliko ya ule nthini wa mwaka wa 2021 kilungu cha 38 yulwa yana maweta kana ngwatene no ikethwe kwatene vyu vatena mavuthio namwe na lama vuthisi maweta kana ngaliko no ikethwe kwatene ovanine kilungu cha 2021 yulwa yana na mwalangi maweta kana ule ndukethwe kwatene me kilungu cha 2023 yulwa yana alama tesene za me kilungu cha 9 yulwa yana. The message is the same. #1 town. Mutongo TV nyeneta waboni mutisia. Tuwe mawaboni maureti muyumbi wa Gituru boni mwali kane wale na mvango wa musumbe Dr. William Ruto wa kwasia kana no kusovya nthi ya Kenya yekale nthi ya Singapore ayase kana one ubongo na kiendo keta taonyeka mwali kaya se musumbe Ruto ethito itumia mauneni ma ubongo kuyendese kiuteti ayase osa kwa nini mubitu ni watumeye andu ma boda boda na mama mboga ukwata kivela na atweka musumbe olwanemo Onesmus. Moyumba Gituru wa mwale kamboni ni wavuthisi vanene uneni wa musumbe William Ruto wa kutwa nthi ya Kenya kiwango cha nthi ya Singapore wala mwale kwa wetakana Kenya ndifikia kiwango kiutongo ni wa musumbe William Ruto iweta musumbe William Ruto tamundu usitwa ni uvungu na wasisya oyi alo Ruto awati unenya alonzo no mfundo akili Ruto ni mjani okia mwati serikali ni amasala na boda boda na mama boda. Kwa mama boda DJ minister. Kwa nini DJ PS? Boda boda leo mwa DJ director. Yule sasa amuda biara. Oya mwana leo mwa Singapore. Wewe mwenyewe Singapore ndio sio. Wewe bado mama boda ndio kwa kawia. Boda boda ndio kwa kawia. Wewe Singapore unaenda ngapi? Hainene kisene cha kakungu kila kenzambani kitu yumelone wasio nthini wa chathi cha kutania muthenya wa kusiawa wa nyinya wa ambassador watenekia Makilonzo mwalikano wa wetakana Ruto anyuvathi ya Kenya kuseve serikali na ndomo kwa timonini tatu imato moto pamona athosia mamboka indi akwa totongo olwanemo na vayundu wisotwa nthi ya Kenya na mbe Singapore ni nthi ya milioni 3 indi milioni 5 ni nthi ina maendeleo mayo muno naende kutugenga tu Singapore na kia ambassador watenekia Makilonzo nwenda tongo kumabao kamba na alamethi tukwa kawinda mayoneka kulia kukwata mbau mutongo wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kumukwata mbau savali no kana kutongo nthi ya Kenya. I want to urge the Kamba community, especially we senior leaders. I want to make a special appeal to Honorable David Musila. I want to make a special appeal to Honorable Charity Ngilu. I want to make special appeal to my brother and my clanmate, Mheshimiwa Mudhama. We cannot continue being slaves of our history. No, I refuse. I say no. We cannot continue saying revisiting the past. Oh, Kalonzo did this to us. He did this to me. We are leaders.
This is the time when one of us has a realistic chance to become the President of the Republic of Kenya. Even if you don't like him, please keep your peace. Otherwise, the community will never forgive you and your generation if they miss this opportunity. Chathikeni kivitone atongo ikaute vola wa speaker wa bunge ya Kitui George Mutua Ndoto katu wa ayumbe matene kumavao kamba. Kalonzo wa Musyoka Petro Muirambe edi nani nangai mumolo tile na nukwenda mose bila ki edi dina munene tia kuyu tia kalaji tizalu ni mukamba no dina munene kana na Kalonzo dichauki mukamba na iko na nitudenge na hiyo mnakuka makitani makiaje Kalonzo datonya kwa mwana natona no opposition ngongole kupita almost 100% ipika Kalonzo, lakini tuna challenge ilimuna kula wendando maro just kula wewe ukamba huko kama is not less than 3 million votes muda banda kuendete hata ni maito wake imani nenda alikuwa tu lakini meazana ndio kajandu maito mote kula ndio kula Vote Blingwa Movombo Tongoi TV Neto Onesmus Chalo. Kwenende mandena kuyumbanise mautano na mbokasi ya kisimisi pena pata munene wa enende alamena ukwati kutethesia alamena ukwati munini une wito na kuma kwa muyumbe wa kiliombunge cha Masaku Caleb Mule Mutiso la waelesia kanevi ndani ya mautano ma kisimisi enende maileta ukwati ni ya wamwe na kutethania. Caleb anena chadini cha kwa siendu kebadukani kwa enende kila chanto iwa mua kaunti ni ya Masaku Dan. Mumbungu wa kiliombunge cha Masaku Caleb Mule Mutiso ainena ivinana watongo esese ya kunai chaleu kwa enende mbe wangilitha ntatu va ni wonyo uthuthio kwa enende onthema Masaku kwitha maikwatiania na langi na kumatethesia alamena ukwati munini na siendu cia utania sikuku ndewetakana ivinani ya siku ni ivinda ya ukwatiania vamwe na enende na kuwesania vamwe tetialeti miteno ile tulike Christmas ine ambao ni 25th of December ila tutania siawa ya Yesu. Christmas is about sharing. Mundu lawe na kindu akashare nolote na cho, ulawe na kinini akashare nolonge, ulawe na kingi akashare nolote na cho. It is about sharing Christmas. Ningu mukulia ando mama sako to share nikenda wese there nitedha na kisimisi kiseo teo munde have demonstrated the same. I was shared nando about 6,000 people ondo ni kila mwaka umunde nita share Christmas omenu kamewita muyo mitu mauta madima kawe musimesi makashena lange ulawa kwata nwathi akashena lota ibaba inane kau ni watu mevuso kukulia mateleva alame utambuka kuna kundu makuite enende tuangali undu vailite nikenda kwisuvia na wasi wa Mathayo towakwa kwa mateleva ombe tuwe careful maleloni twinu chandu maitu ni mavike ni maikeze kwa maubika matani siku kuna ndumo itonete mbanga mbinge sietha ibinda je na ne wendi wa mateleba majenda usemba maima ko malejandu masioke yangi and in that process ya kwenda kwikatia tuitha na mbanga mateleba ngomukule kwanda ya tuwe angalifu maleloni nikenda tika cause accidents na tuitha na kisimisi kiseo na tikethe na yene binda ya utani kethe ne bin mwikabendwe ibinda ya utani ya mateleba yeye binda yake kichathi kimwana kila chaete vamwe enende mbe wangilitha ntatu kuma kona sikivono cia Machakos Town na ala metha maikwata sindu sikivuthukanio sivo mutu na mauta cia matethe cia kutania sikuku
Daniel Mwonkela, Mutongo TV, kuma kauntini ya Masako. Mwatanio ya muika alani asomi kuma wadini ya Makindu kaunti ya Makueni ni maisani anayekalima wadisu ya Makindu kwa kumanenga mutu wanga no tanzia kutana na mwe bindani ya siku kuu ya Christmas chathikila chande ya nduani ya Mbondeni Makindu kaunti ya Makueni. Matongoni Isaac Wambua muika ameweta meka kiu kutethesia amwe alama tonya kwithwa mena ukwati wa nthi ni kana kila umwe kutana ya siku kuu wa Christmas. Ken Inene tuna kutongo sisa so ye mwamba na asomi aiza kuambuna wakati ya mwika na ndo kifufa konyalama kwa tene kuna ikisi kalima Makindu sikuku aiweta kwa uyu kwa tiwa nende wende na ingine wavine kumana na ukwati wako the ya panenem Itoko mundi tamambi yangu mama Makindu wote sikuku ndo kwili ya nipo kuyonza nipo kuona maomu maingi mauchumi na tadi zaidi no sio tu mandi yangu kaindu kaini kasi ko o mewe no o ma celebrate the birth of Jesus kana the Christmas Eve was there no ma celebrate ndo bailete ko exercise dio tu ina ba mundi na tuyane ngandu o mutu wanga no maende ma celebrate ko kura Kenya ala kula mai na tiama kule maboya bado ndio ya Kenya nikenda tu the best leadership going forward we save maisha mauchumi ni masewa kwani kenda zaidi ya kila mundu no mundu we mwene so agenda yo mundi latina yo ba mundu na mundi tiesu baya thana kuendea na maseso angeta ama vina mava umbe ne Tanzania kuisani anainende makwati wande kisioni kicha Makindu inuti exercise tu kuweka nundu ni initiative twande ya nande ya na family yakwa na my friends alama tawa pioneers of Isaac Wambua na nundu ni kindu twambe yo mundi ni kindu kutepo ku next year kitha kiki ni nangi umundi ketha ni tamanenga kilo ina na tamanenga mauta tamanisi ile vinda ingi tukuka mikitu manenga lita 5 na mauta mainganga na meseda na sindingi so ni kindu tutepo kuweka ho you going forward na ningushukuru ene nundu ni moka kwa Mungu na ni makoperate tamateresia makwata okela tuikwati kwa ibindale nimetha na Mungu anitu makuja maendeleo makuendelea Mungu osibindane ya Christmas amakati wava kuvya ngili umala matetheka kwa kwata mutu wanga ne mona nyota nu okuma weto kwati wanende wende na mutu uma kwata no matethesia vanene vindane ye ya masikoko kila mungu wande mwende kila mungu wande ina mukanga no mungu na mungu wande daga nini wanote izi akanenge jana chao kwa mimi ngodi na ndano na bondo aiswani yule yake idini kwa tonga mubea na ndio na huyo sio na ndagete ambi yana teka ande yo baka mwezi kuni bomu na mtu anaye na kwa mungu Christmas kuni za atana kwa mungu kwa jamii kwa mla nini kila mbali mbeda na kamutanga ni ngapi maji ndio ndio sio ya kana leo wani Mutongo TV kuma Mbondeni Makindu kaunti ya Makueni nyenito amule Mulingem Nene mosesi ya mabwansu mamule mulinge kumangale kwa siyama kuwene meatunanga mwanyato sembe uthio mwone mkube ikulio ni ati nukutikila na ufunikili wa atifa kana kilungu kinene cha Kenya mena mwikio kana wedo wana vinya muno President Ruto kusakuwa 2027 Raila atebo kusalili tacho ukenda imwe itano ngusoma otomani waku ni museka kuti kuma katothia mwakini Ruto akapita nesa nondo leindwe na vinya ni museka kuti kuma katothia mwakini Mutongo TV usuni wo nondo musumbe kama ondo cha vinya ni nadhani mutiso kumanzoe ni mutiso nengelani ende Mutongo TV Philip Muleli wa Kalawani ni bethe wa vinya pyo kwake kusakuwa yengende anakonana na itoto thio mwone ni itoketa anduma wonie ukesela chandani chachu chakikuo ukailitwa ni maisha ukona ndeta athela neke yesa isi ndo miongo atatu anana ila ikangwata neke wa muzungu 38 consequences and the 38th consequence was death.
utebe nisa ningezo ukete akwa bahati mbaya kwa yethe yako kwa nisa ningezo ukete naweze neze mbete kwa dilwaba ukwaba kwa thiote akwa na thiote ukabiniwa ukathiwa ukabinyatangano ukasisya mbe ukalea kuona cheni inde muthenya umwe ukakwata ukusi pengewa syandu meselile kibindu matona mbe inde mali ya gukongo na muthya kwethi wa cheni na utanu awethia na mwimbao no akwata umwe na my fresh kana ni miku very fresh musenyo ndomu wailombea congratulations ndo kuhukumu oyimo ngabete precious yake na losi yake kila ndo alikuwa musuyo kilunguni cha vero show kila kikakukia kila wakilisa ili na nataka miongo na sia wiyo tukakwete ange wa kukwiki yabinya kunenga wikwati wawo kana na weselamu akini no kuma weekend gatadhavu bauka komana na mwene ndetaku weselile nane utathimeka indi UN ukusi ngumbao atongoi atanithia na atanithia makunite maundu makutumika tangelekanyo alama lile kukongo ukasoma ukatana na kumanyakana wina utonyi wa kuvindua na kwa ile thayo waku nondundu ikongo kilungu cha vero show ni kila wakeli saa ili na nataka miongo na sia wiyo winake Veronica Siombua Willy wa Mutongo TV ngwatanio ya Mukamba. Vital Wellness Center tutungia muvea nundu wa kututwikithia kliniki namba imwe kwa kukuita tuitumia ndawa itena chemicals kana pure natural medicine na kutusa kuwa twithiwe na kusavalini yaku ya kumandhovosyo mwakani uu wangilile miongwele na itano na yukitumini kiu tutangasia kliniki chama tukunyanya moini wambe mwakani twathi kila kikethi wa wote nyumbani ya Joyland Villas Equity Road first floor vakuvena kiwanza Changale na matuko kenda tukethiwa Emali nyumbani ya Edenmart first floor vakuve na maofisi ma KPLC kwa mavombe ange no tuthoke kanone na nyena itokwisila namba noti mwonza ile 533 nyanya 33 kana noti mwonza 5 mwonza 5 kenda noti 5 kenda noti ni muvea nundu wosa kuwa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center tuikwendea kisimisi kiseo na mwaka mweu usiwe ni mauadhimo. Musaisia ni tuasiyokethia MC Award ya Ikombe Frederick Teto na Sub-County Administrator wa Yata Nation kinywa ni mantula mote ulona minister kana wa minister mubene wa Malelo Lazarus Kivuva masene winganisi mwene ndeko twaise maandamano atongoi ama inena chathini cha Mathio Katutu ni makutano county ni amasako ni makulia enende kunenga atongoi alame bilani ndai ya maitula mote silikali mbitu ya Dr. Alfred Mutua kwa kilame weta tathi nikia mabatama mwenende musaonu kutwaleza katebare jakau atumia madha yundo mothe yaji Minister wa tene serikali ni Governor Mutua Lazarus Kivuva na ulame na umwe na minister wa Oyu na Daniel Ganga ni watu la mote kwa kila kiwera takuwa dhothe ya NND na kuvangithia maandamano alamata na asia matunda muthenyani wa umundi na nyene ndao tuongea andu makutano makikesa na makasoni nondo and demonstration ila meka nondo it is their democratic right kuandamana lakini tikipindi ni kiu pe kindu nona na chanzenya na senga muno kuona andu aingi maichochea no mwe katika timu yesu kuchochea andu makome kombe ni former waziri wa Malelo and government former regime ya Governor Mutua ayani mamutula mutima iweta ivinda yela Mutua wa ikivilani Kivuva na ivuso ya kuweta maendeleo kisioni ki ena serikali mbituku
kuoma yenda ndaya kwa waziri Nganga na gavana wa Vinya Ndeti. We katika lelusu au mete kwa ikombe pa hii undu waika he never even da construct even a single inch ya kutamaka lelusu na nasukuma lelusu kula kui gavana wa witu mukumi a excellency gavana wa Vinya na mwaka huu twathi 2026 no na allocate 25 kilometers na yutu unena contractor ena balua mubukone atwakie 20 kilometers kuma bandu beto wa Malava tukikesa and another 5 kilometers from MBC Kithimani towards Kalukuni. Omonde Nganga ni mwana witoba lelo zikiwe kombe tiwa tatikiwa Nganga tiwa kuwetwa sana akunwe ne mondo wa musi kana tiwende tafadhali itekela ile lelo ikiwe lami oingi atongo yani mawera serikali la yivota ithukumite ani ile itonengwe vuso ya kwende na uthukuma mwene ndi nikwithania ona nitikirito cha kwikia lami ovamana kusauvya malelo kisioni ki ko governor ndukewe isu siaosu netwese ndeto itu yake wa owane na siumeto omutweni kwaku iumeto omutweni owake lakini usu tiwo wendi wandu maikombe andu maikombe mena muiki na ku governor kana nothi kumakia lelosu duko kile uke wasie tibwe governor ndio ndo aika governor gete zindu bingi nuko nene hospitali ya matu nuko tuza vya lamio izwe major project itaye kwa motwa kana natende tete kila nachu vilingi wa Movomo Tongo TV kuma kauntini ya Masako nyeneta wa Ben Musao. Pena bado wa serikali kupata kinandu kisio cha kukwata mbau maundu ma amuika na kumetana na maundu mathuku la maende kumekumbela une kwa na James Mwangangi ulane mutaiwa amuika kwa matungulu wa komanete na ene yanda angi kunena na amuika kuolanga mituo ya utumei wanda wasi ya kumila katua maundu angi sikalo ila siende kanisani wa AC Kasingatala Boniface. James Movia watakana mwika nyuma vingi sikita ni maundu ma mitandao na ingi kutulika utumini wanda wasi ya kumila na vivaluma taithi wakuma maundu nitaya lama ndena kwa nangauni wo Ondo mwese mwika wito ni waye nondo wa drugs nondo wa peer pressure nondo wa social media na internet omoze tuena team of experts counselors kuma across matongolo kangundo na Masako yonde tuena ando mana kada ando maraba tuitediane chondo akunena na mwika wito na ite tene vinda sote de wana na mwika bakube mana na alama attend seminar yito ya omonde tawo ikule serikali kuikithia kana ni awali lovia kana kinando kimwanya kondo gwatambo maundu ma mwika kwithonyi maende na kwa simuloto nange kwithwa matena wikwatio nthini wa mikaleleo ni musiana mwika maito ni maije na ni kulia serikali itenge mbesa kondo andu mamuika itenge funds kondo akutetesha andu mamuika nondo tuina generation iteukea tuna generation iteu mind tuna generation itenda responsibility kwa it's on a high time both the national na county government na makanisa nando tutedianesie kondo wa kutedesha ando maitu mamuika dhinu nini wakima kule sini mugwekilia na makunikila muno miendele na mituo ya muika na kumanya kila matua isi masaki wavukanyo isio nisiki wavukanyo nikuli asiai tamono muno ebinda isi anasi kuomo site skulu asiai masovi asiana nondo niona kana kaitinda na kele tukange ukasi ameke tindo nikeseo no ando asu ni matuikia ni maendese lesbianism kanoke ya simana siendete gayism awo ndona kana kaku kowe kala monitete kana kaku mondo onda watakana matonya kusala kwingu atani ene yenda kiwavukanyo na kweta mwika vamwe kumateresa kumadonganga na kumata na kumonya watu wa mikaleo dream nethiwe na yevinda imwe na time actualize omonde na yethi wa true kondo wa kuteja mwika wito. We are here today at this youth camp to just talk about drugs and substance use and just to advise the youth why they should stay away from the drug and substance use, just emphasizing on
prevention is the best. Matungulu kaundi ne Masako nyene toboni motisia. Ezililwa nyanya maukwatikana na kilo 24 cia ndawa cia kumila muthemba wa methamphetamine ilan isie na lato wa silingi milioni 490 na ile ni maliko na cash bond ni koti wa Mombasa. Senior Principal Magistrate Gladys Olimo ni wanengane mwamulo amaliko na cash bond ya silingi 500 kila umwe ailiana na wendekethi wangalika yosikata ni ya akusi wa mubakama tuku watatu mwini wambe tuendete. Angela Sililo anyanya na alama koneto na kilo 24 cia ndawa cia kumila cia kimazo cha silingi milioni 490 na ile ni malikiso kwa bondi ya silingi 500 kwa kila umwe. Accordingly, the request for extension of custodial orders is declined and the respondents are hereby ordered released on a cash bail of Kenya shillings 500,000 each with one contact person to deposit a copy of their ID card. It is further ordered that the respondents shall report to the IO once every Friday between 8 a.m. and 12 p.m. until the conclusion of investigations. The respondents shall remain available to the investigating officer as and when required and shall not interfere with witnesses or evidence and shall not leave the jurisdiction of the court without prior leave. Any breach of these conditions shall entitle the prosecution to move the court appropriately. Ona huyo vonga liko yosikate na ila ye na kule koti uku masie esililwa kwa medhenya ingi 12 ukuli uone ule ilwene koti uku islamu silwa makwani Gladys Olimo. The respondents were previously remanded at Kilindini Port Police Station to enable investigations. Upon mention today, the court has been told that investigations are complete, save for the fact that the government analyst report that is yet to be prepared. The court has further been told that the government analyst will be ready. The government analyst report will be ready on 3rd January. In my considered view, this is not a sufficient reason to justify continued detention of the respondents. This court is guided by Article 49 and 50 of the Constitution. Detention pending investigations must be reasonable and necessary and proportionate. The court cannot be converted into a holding facility where investigations are still incomplete. Whereas the court appreciates the public interest nature of the case, this court cannot permit a continued detention of the respondents purely on the basis that the government analyst report will be ready by 3rd of January 2026. As such, in the absence of cogent and compelling reasons demonstrated by the prosecution, the court declines the application for extension of time. Silula anyanya mekiwembe ni kwe matuko 11 mwaini wa 12 mwakani muvitu vala mekiwembe ni maekono na ndawa isi ya komile tina operation ila yatuwe ni muvia osese iwe mwamba na ene iyanda kivadhukanio. Gilivotia vilingi wa mauvo kuma kauntini ya Mombasa. Neta wa Angelina Mose.